Ambapo wakazi wa kaunti hiyo walijitokeza kwa wingi kusherehekea siku ya Mashujaa katika uga wa Kwale. Wengi wa wakazi hao wakimshukuru Rais William Ruto kwa kuchagua Kwale kwa maadhimisho hayo, kwani yamekuja na mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Wamesema kuwa wanaunga mkono mpango wa serikali ya nyumba za bei nafuu, wakihimiza kuhakikisha utekelezaji kamili na kutotoa ahadi tupu. Wanahabari wetu Cheptoboit na maelezo zaidi. Ukitaka kusimama ucheze, simama usiogope. Wakenya wengi walijitokeza kwa wingi leo hii kwa sherehe za siku ya Mashujaa inayolenga kuwaenzi mashujaa wa taifa hili wa zamani na wale wa sasa. Kutoka tabaka mbalimbali, wengi walikusanyika katika uwanja wa Kwale, hatua inayoashiria kujitolea kwao katika kusherehekea mafanikio ya Kenya. Baadhi ya viongozi sasa wamepongeza Wakenya kwa kujitokeza kwa wingi. The development that has come in within the last 2 months, it's marvelous. The people of Matuga are so happy, excited. The people of Kwale are really thankful. You can imagine where we are. If you were to see this place 2 months ago, you wouldn't believe. Na Rais ametoa hotuba mzuri sana kupongeza wa Kenya, kuhimiza wa Kenya tukae pamoja na tukae pamoja kwa amani na upendo. Wakazi wa kaunti ya Kwale wamemsifia Rais William Ruto kwa kuchagua eneo hilo kuwa mwenyeji wa sherehe za Mashujaa za mwaka huu, kwani zimekuja na mabadiliko makuu. Ama ni ile tunaita ndoto nilikuwa ninazo ziomba, unaona kwa wenzako, lakini unasema huku kwetu tafukalini. Na hivyo uliposikia kwa iko kwetu umefurahia. Vijana wadogo kama sisi twashukuru Rais kuja huku kwetu. Tuona venye amekuja ameleta maendeleo mengi zaidi, na tuna hope kutakuwa na maendeleo zaidi hapo. Kadhalika wenyeji wa hapa wameonyesha kuunga mkono mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu, wakibainisha uwezo wake katika kubadilisha maisha ya Wakenya. Huwa mara nyingi napitia pitia hapo Kwale na nimeona vijana wengi ambao walikuwa wana kazi, wanajishughulisha katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo katika ku create employment tayari hapo imesaidia. Tunaona barabara zimetengenezwa, usafiri umekuwa bora zaidi. Speech yake imemotivate as Gen Z's. Yale ambayo tulikuwa tumetengemea kama zile investment na vile ya mambo yote yajiongelelewa hapa. So kitu ambacho naweza aje rais wetu wa Kenya Bwana Rais William Ruto ni kuwa zingatia maslahi ya watu wa huku, wengine wako chini. Wamehimiza utawala wa Kenya Kwanza kutotoa ahadi za bure ila kuhakikisha utekelezaji kamili wa mpango huu. Katika zile nyumba ambazo watu wanaishi nyumba ambazo ziko hali duni sana. Ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Naamini kabisa kwamba kama atatekeleza basi kwa letu hii itafika mbali sana. Makazi ya huku si nzuri sana. Yeah, si nzuri sana. Kama itakuwa ni kitu ya maana na ni ya ukweli, na iwe isikuwe tu ni kitu ya kusema. Sherehe hizi zimewapa wakazi wa Kwale matumaini mapya kwa mustakabali wa kaunti. Macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali kuona ikiwa itageuza ahadi hii kwa uhalisia katika kaunti hii inayokabiliwa na changamoto za uhaba wa makazi. Cheptoboit TV 47 katika uga wa Kwale.